Sogeza hapo katikati, visogeze hapo. Biblia inasema kuna uchawi wala uganga. Hapo. Mwagia petroli, washa moto. Rekatarabo sherama yandarabo kosaka. Rikatarabo koshinai raboria masaya. Reketerebo sakata yanderemoria makosha. Rokotoribo saka. Katika jina la Yesu. Uchawi tangu leo. Umepigwa kwa jina la Yesu. Umepigwa kwa jina la Yesu. Umepigwa kwa jina la Yesu. Rekeseketera bakora mayande. Rakasakatara bokoseke. Rikosekatoria masaka. Mateso yatakuwapo tena kwa jina la Yesu. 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 Kazi zote zimepigwa na shetani. Yape yamepigwa. Ametubadilisha Yesu. Yesu ni Bwana. Ametutengeneza Yesu. Yesu ni Bwana. Hei ya gharama Yesu. Yesu ni Bwana. Hei ya gharama Yesu. Yesu ni Bwana. Siku zote tunaimba huyu Yesu. Yesu ni Bwana. Hata sasa tunasema Yesu ni Amen.